Timu ya karate ya Kenya haikufanya vyema kama ilivyotarajiwa nchini Botswana kutokana na ukosefu wa eneo bora la kufanyia mazoezi. Na huenda ni kwa mantiki hii ndipo sa eneo la kibiashara la Thika Road Mall likaamua kutoa usaidizi wa eneo la mazoezi kwa timu hii ya Kenya. Wachezaji wa karate 30 hivi walifanya mazoezi yao hapa kabla ya mashindano ya kitaifa baadaye. Washiriki wanatarajiwa kutoka kote nchini kama vile Bungoma, Mombasa na wenyeji Nairobi. Shirikisho la mchezo huo nchini limeomba wafadhili wengi kujitokeza kusaidia timu hizi za Kenya zinazojiandaa kwa mashindano ya kimataifa baadaye mwakani.